kwanza, tunapenda kutoa shukrani kwa wazichaji wetu. Kwa kweli jamani tumeiva. Wakina mama tumeiva, hatujaiva? Tumeiva. Vijana tumeiva, hatujaiva? Tumeiva. Asante mimi wazichaji wetu tunawashukuru hasa kwa kutusomesha. Ni vitu ambavyo tulikuwa tuvijui. Ni kweli alipoongea yule dada kwamba mtoto anaposoma, yani mawazo yote kwamba awe mwalimu, awe dokta, sijawe nani, ndio maana vijana wetu wanakata tamaa. Kumbe kilimo inawezekana. Ufugaji inawezekana. Kupitia semina yetu ya leo, mimi nafikiri sisi sasa tutakuwa walimu, tukirudi majumbani mwetu kuendelea kuwafundisha vijana wetu wasikate tamaa pale ambapo wanaona wamesoma, hawajapata ajira. Kumbe ajira ipo shambani, ipo katika ufugaji. Jambo lingine ambalo napenda kushukuru, namshukuru mtoto wetu Mbozi. Tunasema asante sana kwa safari. Sisi hapa wanaambia kuna wengine Dodoma tulikuwa tunasikia redio. Tunao watu kwenye TV. Leo Dr. Tulia yuko Dodoma. Kwenye TV tunatazama. Lakini leo tumefika Dodoma. Wakina wanaambia hebu tujishangilie.